unasema, sio mimi. Wewe ndio unasema mimi mwana wa Mungu. Endelea, sikiza majibu ya Yesu sasa, endelea. Lakini ndio. Lakini nawaambia. Lakini mimi ninasema ukweli kabisa wa uwazi, endelea. Kwanza sasa. Kuanzia saa hii. Mtamuona mwana wa Adam. Mtamuona mwana wa nani? Mwana wa Adam. Rudia tena, mwana wa nani? Mwana wa Adam. Amesimama. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hebu mpatie. Dada. Dade. Kaka kweli. Nimemwona amesimama paka nikamuita. Unajua nasikia raha sana. Nataka awe kama mama yake Yesu kabisa. Akiwa mama yake Yesu atapendeza huyo. Yaani kwa Mariamu. Atapendeza, atakuwa super kabisa. Kaka. Niulize. Tunaambiwa hapo aliapishwa yeye aseme ni mwana wa nani? Sema ni mwana wa Mungu. Akasema yeye mwenyewe mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Rudia. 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 Inasema. Rudia. Inasema. Ndio. Na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Utuambie wewe. Utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Sikiza, anaapishwa sema kama yeye ni mwana wa Mungu. Endelea. Yesu akajibu akamwambia. Yesu anajibu swali anasema. Wewe unasema. Wewe ndio unasema maneno hayo, lakini mimi sasa majibu yangu. Endelea. Lakini mimi nawaambia ni. Tangu sasa. Tangu saa hii. Mtamuona mwana wa Adamu. Mwana wa nani? Mtamuona mwana wa Adamu. Amesimama. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mpatie. Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu, sawa? Hebu mwonyeshe Biblia. Naona. Aha. Lakini majibu yake akasema yeye ni mtoto wa nani? Mtoto wa Adamu. Adamu. Mara ngapi anazungumza yeye mtoto wa Adamu? Aijaandika mara tatu. Hebu mpatie. Alizungumza mara ya kwanza katika Yohana 1:49. Akazungumza hapo mara ya pili. Mara ya tatu nikamwambia huyu dada twende zetu mbinguni. Na uko mbinguni anajulikana na malaika mwana wa Adamu. Hiyo ni mara tatu. Mpatie maiki. Mara ngapi amesema yeye ni mtoto wa mwanadamu? Mara tatu. Mara tatu. Tena ushahidi wa tatu ni malaika mwenyewe. Umenielewa vizuri? Maandiko ya Biblia imeandikwa. Sasa fanya hivi. John chapter 3 verse 16. Verse 17. Soma hiyo. Ah, soma hiyo. Soma. Soma verse 17. Salam. Yohana 3:17 anasema. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haya, mpatie. Ndio nini hiyo? Ni maana Yesu aliletwa huku kutuosha dhambi zetu. Kuwaosha nyie. Who is blind? Ndio maana pale msalabani alitombolewa na pia damu ikamwagika ikatuosha, bado akafa kwa ajili ya dhambi zetu pia. Kaka, hiyo ni story yako unatunga. Natunga story. Unatunga kwa sababu gani unajua? Unatunga kwa sababu hii. Kwanza hapo tunapata ya kwamba Yesu mwenyewe aliulizwa kama ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Akasema mwana wa Adamu. Alafu wewe ukatoa John 3:17, sawa? Aha. Ya kwamba yeye ametuma duniani ili kuja kuwakomboa watu, sawa? Kuwakomboa watu. Wewe uko ndani wewe? Katika wenye kukombolewa uko ndani? Uko ndani. Una uhakika? Niko ndani. Una uhakika? Una uhakika. Hebu mpe huyo 15:24 Mathayo. Inasema. Nitajua kama uko ndani. Sikutuma. Muonyeshe. Muonyeshe. Mimi nikisoma, nikisema, nikitoa andiko muonyeshe kaka. Usisome mambo yako ya kichwa. Tukaambiwa sisi ndio tunabahatisha. Tusije tukaambiwa. Muonyeshe kabisa. Hii hapa. Nasema. Na Yesu akajibu akasema. Ndio. Sikutuma. Ndio. Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hebu mpatie. Aliyetumwa kwa Israeli nani huyo? Yesu ndiye alitumwa. Yeye ndiye anasema ama tunamsemea? Hebu unajua yeye alienda sokoni. Hebu rudia kwanza, rudia haya. Rudia haya baba. Aliyesema sokoni kidogo.
Akajibu akasema. Yesu akajibu akasema, akasema nini? Sikutumwa. Mimi Yesu sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mpatie. Anayesema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli ni nani? Unampatia dada kidogo. Wacha naye ajaribu. Maiki imekuwa moto hiyo. Fanya mchezo. Dada, aliyesema ametumwa kwa Waisraeli ni nani? Yesu. Wewe ni Muisraeli dada? Wewe ni Muisraeli ama ni Mkamba? Muisraeli wewe. Hebu leta kitambulisho chako. Leta kitambulisho kama ukupelekwa leo kwa Israeli. Passport yako kwa Israeli. Ngoja kwanza. Mimi ni Muisraeli. Wewe Muisraeli wewe? Saba nne ufunua. Mtajua wewe ni Muisraeli, mtakujua leo. Wewe mtakujua kama ni Muisraeli kweli. Saba nne ufunua. Tunauliza wewe ni Muisraeli kweli ama ni photocopy? Inasema. Nikasikia hesabu yao. Ya waliotiwa muhuri. Waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli. Hebu mpatie. Kabila za watu gani hizo? Kabila za watu gani? Leta nirudie tena hapo ileo. Hebu sikiza hapo tena. Kaja sikiza. Ndani anasema. Nikasikia hesabu yao. Waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli. Hebu mpatie. Katika kila kabila za watu gani? Waisraeli. Wewe umesema ni Muisraeli sawa? Haya tutajua sasa kabila. Hebu katika hizo taja kabila yako iko wapi? Soma baba. Kabila ya huyu binti tuitafuta tafuta katika haya makabila. Soma katika yake. Nikasikia hesabu yao. Waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli. Safi. Watu 144,000. Wa kabila ya Yuda. Kabila ya Yuda ya kwanza hiyo. Rubeni. Rubeni ya pili. Gadi. Tatu. Asheri. Naftali. Tano. Manase. Sita. Simeoni. Saba. Lawi. Nane. Isakari. Tisa. Zabuloni. Kumi. Yosefu. Kumi na moja. Na Benjamin. Kumi na mbili. Mpe. Kuna kabila yako hapo? Inaitwaje? Kwa sababu mimi ni sio kwa sababu. Kabila za usubiri kwanza. Kabila za Waisraeli zimetajwa hapo. Yako ni ipi yako? Yako wewe. Yangu. Kwa sababu. Hapa sababu hapa. Hapa sababu. Wewe kabila yako ni ipi? Kwa sababu ni mimi kwa roho. Yao mimi niko hapo ndani. Yaani wewe uko kiroho roho tu kiroho. Alafu anajipenda huyo. Kwa roho yako. Kwa sababu anapenda huyo. Si kwa roho yako. Kwa roho yako tena. Impia. Wasemao kama ni Wayahudi na Siro. Sasa hebu mpe huyu kaza, mpe huyu kaza huyu dada ameanza kulikoroga hapa. Kwa roho yangu ya kutoka wapi hiyo roho yangu? Kila mtu na roho yake, kila mtu na bibi nafsi. Wakula wazira tumwizira ukura, kila mtu atabeba msalaba wake. Kaka, Yesu ametumwa kwa kabila 12 za Waisraeli, sawa? Ndio. Na wewe ukasema wewe pia uko huko huko, sawa? Ndio. Katika yale makabila, umetaja kabila yako hapo? Swali ni moja. Uliza. In creation. Aliumba watu wangapi? Nani? Mungu. Mungu. Mungu aliumba watu wengi sana kaka. Wengi sana mpaka sasa hivi wanaumbwa. Mpaka leo. Kuna tofauti ya between creation and appropriation. Mimi si mzungu bana. Wewe unge Kiswahili. Kuna tofauti ya kuumba. Na hiyo ingine ndio kwa Kiswahili. Uumbaji. Kuumba na uumbaji. Muumbaji ni Mungu, mwenye kuumba ni mimi na wewe, ndio tumeumbwa. Mungu aliumba watu wawili, Adam and Eve. Sisi kwani sisi tukatoka hapo? Pia mimi na wewe tumetoka hapo. Mimi sijapinga. Kwani mimi Biblia? Kwani mimi nimekataa? Kuna Old Testament and New Testament. Mimi nimekataa. Hana. Kuna ile prophecy of Jesus. Yesu kama angekuwa
Yesu kitu ya kwanza alikuzaliwa akiwa wa kwanza. Mm. Alikuta binadamu, aliletwa kama mwana ili awafundishe wale amekuta hapo. Ndio anaitwa mwana amekuta watu wengine huko. Mimi sijapinga. Hata mimi nilikuwa mwana kwa mamangu. Hata wewe pia ulikuwa mwana kwa mamako. Mimi sina shida na hiyo. Subiri kwanza. Nasubiri. Tatizo langu liko hapa. Liko wapi? Yesu maneno yake utayakubali utayapinga? Nayakubali. Yesu anasema mimi sikutumwa ila kwa Waisraeli. Kweli uongo? Kweli. Wewe ni Mkenya ama ni Mwisraeli wewe? Mimi Mwisraeli bwana. Hey! Impia. Kuna Mwisraeli mausi dunia hii. Utamuona leo. Ah, hakuna kitu kama hicho. Hakuna Mwisraeli mweusi. A black man Israel hakuna. Kwa naye. Ah, urongo. Sasa nyinyi mwatia utani lakini mwatia utani lakini nyinyi mtakwenda kupigwa kibiriti. Kwa sababu tumetoka in Israel. Hebu fanya hivi. Unajua tukiwa tunakwenda hivi alafu naweza kuwabadilishia pia njia sasa, ya kwenda. Sasa hapo chini kuko na watu wengine. Sisi tuko hapa. Dada aseme hujambo kwa Kiswahili. Kuna wengine. Sawa. Ati nini? Origin. Kwa mfano, mimi sijatoka mbinguni direct. Sasa kwa mfano kaka. Kwa mfano. Wewe ni Mwisraeli wa Kenya. Eh? Okay. Mungu Yesu alimuita nani Mungu? Yesu alimuita Mungu nani? Ili Kiisraeli sasa Kiisraeli twende sasa. Tunakwenda kwa matoro. Hivyo hivyo. Kiisraeli siji lakini najua. Najua Kiswahili. Aja. Najua Kiswahili. Sasa yeye Mwisraeli sasa kuri. Wacha nikuulize swali moja. Ulisa. Kuna wakati walikuwa wananjenga zavina. Eh. Walikuwa wananjenga ile mnara ya kwenda mpaka juu mbinguni. Eh. Kwa maana Babeli kule Babeli. Makabila yaligawanishwa. Kila mtu alikuwa anaongea kambi sauti yake hawakuwa wanaelewana. Sawa. Sawa. Maana walikuwa wanataka kwenda kwa Mungu na mimi. Ni kweli. Hayo maneno yako. Yesu nikaelewa. Angalia. Israeli nisikize sasa. Nisikize. Hayo maneno yako ni ya ukweli. Yaani hapo mimi nimetia. Mimi sipingi kama ni kweli mimi nakwambia hii ni ukweli. Lakini kama unadanganya, mimi nakwambia hapa mchana peupe, unadanganya. Kwanza nyinyi si wa Israeli. Kwanza huyu dada nikimwangalia ni mkaba kabisa, siji wa mwingi. Alafu amekuja kuwa Mwisraeli. Subiri kwanza. Sasa niko kwa roho yako. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza dada. Haya, jambo lingine. Jambo unajua mkiwa tunakwenda hivi na wabadilisheni barabara kidogo. Eh. Barabara inakwenda hivi. Wewe unakwenda kanisani msikitini? Naenda kanisani. Kanisani. Aliyekwambia uende huko nani? Ni roho yako. Wapi andiko? Hata Yesu kumbe humjui, hata humpendi. Asisimpendi. Humpendi. Nilizaliwa na mamangu akanipeleka kwa kanisa. Oh! Kwa hiyo mama ndiye alikupeleka. Mama ndiye alikupeleka eh? Mimi nilizaliwa na mama yangu akanipeleka kanisa. Okay. Nikakuwa nikavika umri wa kubatizwa ndipo maana nikajiamulia mimi mwenyewe nikasema kweli kabisa nikabadilwa nikaitwa Peter. Sawa sana. Nikajua mimi ni Mkristo na nikajiamulia wakati ulipovika. Sawa. Sawa Peter mzuri wewe. Wewe Peter mzuri sana. Mwache kwanza Peter. Anajua yeye amezungumza alafu amekupatia wewe bodi. Ashajua hapa nafungwa mimi. Sasa nataka ufungwe wewe. Dada, aliyekwambia uende kanisani nani? Nilipelekwa na mamangu. Oh, alikupeleka? Nikaenda nikabatizwa, nikapokea kiapo changu. Okay. Nikajibebea dhambi zangu mimi mwenyewe. Okay. Kwa hiyo wewe unamfuata mamako kuliko Yesu, eh? Nafuata Yesu. Yesu. Yesu yupi alikupeleka wewe kanisani? Yupi Yesu yupi huyo? Huyo yupi? Ya Yesu yupi huyo? Muangalie tu pasta, mwambie hapa nimezama. Mpatie pasta maiki kukushinda. Mtabadilishana mpaka kiyama leo. Uliza. Nauliza hivi. Wewe mchungaji mdogo. Uliza. Oh. Mchungaji mdogo. Aliyekupeleka kanisani nani? Anarudisha tena. Nakuuliza wewe. Mama yangu kanipeleka. Oh mamako eh? Ndio unaenda kanisani? Alinipeleka nikiwa mdogo. Sawa sahi. Biblia imeandika. Angalia. Mfunze mtoto wako akiwa mchanga njia zile mzuri. Manapo ili akikua ama akiendelea kukomaa azije
akazisahau. Kaka yeye? Mimi. Swali liko hapa. Mamako alikupeleka ukiwa mtoto? Ndogo. Mdogo. Sahi mamako anakupeleka? Anipeleki. Unajiendea mwenyewe? Najiendea mwenyewe. Sasa nani kakwambia wende kanisani? Wewe kwa miguu yako hiyo. Aliyekwambia wende kanisani nani? Mama yangu ndiye aliniambia. Alikuwa ananichapa ananiambia asubuhi, enda kanisani. Sijakuuliza. Umesema sasa hivi umekuwa mtu mzima una akili yako. Sasa mimi najipeleka mwenyewe. Hautapwi na mtu. Japo naenda. Wala hulazimishi. Lazimishi. Aliyekwambia uende kule nani sasa hivi? Roho yangu inaniambia enda hapo, fuata hiyo maneno. Oh, kwa hiyo si Yesu. Si Yesu ananiambia. Takbir. Kama Yesu hajakwambia wewe unakwenda huko. Sasa Yesu alikwenda wapi sasa kama wewe hujaambiwa na Yesu? Yesu alikwenda wapi? Yesu yuko mbinguni. Alikwenda wapi kusali? Amekuongezea tena? Sasa Yesu aliacha makanisa ngapi? Kabla kuacha, Yesu alikwenda ipi kanisa? Swali yangu, aliacha makanisa ngapi? Hakuacha makanisa Yesu. Hata hii. Aliacha kanisa. Hata hii. Kama lakini na isi na konge. Kwa hiyo Yesu sawa. Hebu mpe mwalimu nikufundishe kitu, mpe mwalimu. Mpe maiki nikufundishe. Mwalimu. Naam. Anasema Yesu aliacha sinagogi, sawa kabisa. Kwani sinagogi ndio kanisa ataniambia saa hii? Nifungulie 4:16 Luka. Inasema. Mfungulie usisome. Fungua kwanza. Unajua wewe Roho Mtakatifu akija juu, wewe unasoma. Tukio wewe ushasoma tayari. Twende baba. 4:16 kitabu ni cha Luka. Unajua usipofungua nasema umesoma ya kwako hati ya msikitini. Maandiko ya Biblia yanasema. Yesu akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa. Hebu anza 14 ndio wajue nani nampeleka huyo. Yanasema. Yesu. Ndio. Atarudi kwa nguvu za Roho. Hebu mpatie. Roho anaomba. Yesu anaongozwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza kumuongoza Yesu vibaya ama vizuri? Hawezi akamuongoza vibaya. Lazima atamuongoza vizuri. Haya, mpatie endelee sasa. Endelea. Inasema. Ndio. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Safi. Akaenda Galilaya. Yesu huyo. Habari zake zikaenea nchi zote za Kanaani. Na Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Endelea. Akitukuzwa na watu wote. Hebu mpatie. Yesu alikuwa anatukuzwa na kina nani? Watu wote. Ambao anakwenda kwa ile nyumba inaitwaje? Sinagogi. Ukisikia masinagogi ni moja ama ni mengi? Sinagogi inamaanisha moja. Hapo imesema ngapi hapo? Hapo sasa imesema masinagogi. Ni mengi, si ndio? Haya, mpatie kwanza malize ndio alafu sasa nikukarange sasa. Inasema. Kwa mafuta yako. Akaenda Nazareti. Naam. Hapo alipolelewa. Sawa. Na siku ya sabato. Siku ya sabato ndio siku ya ibada hiyo. Akaingia katika sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpatie. Desturi Kiswahili nini maana yake kaka? Ukisikia desturi maana yake nini? Kawaida. Kwa hiyo kawaida ya Yesu siku ya sabato anakwenda wapi? Anaenda kwa sinagogi. Sinagogi nini? Nyumba ya kumwabudu Mungu. Kati ya wewe na Biblia nani msema ukweli? Biblia ina walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Roho Mtakatifu. Lakini Yesu hakuandika Biblia. Sawa. Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kutudanganya? Hawezi kutudanganya. Roho Mtakatifu mkweli mrongo? Mkweli. Haya, soma mwenyewe hapo. Soma. Ukurasa 1229 mstari 4 kuanzia juu. Soma mwenyewe, umeenda shule kaka. Anasema. Soma. Mimi zamani Kiswahili najua kusoma Kiingereza. Unasema unajui Kiingereza bwana. Mbona unaongea Kiswahili sahihi kama hujui? Hiyo ndio ajabu hiyo. Mpya hiyo. Na nashindwa alitafsiriwa vipi hicho kizungu skuli wakati sipa kwa uonyesho kwa Kiswahili? Eti. Haya. Soma baba. Msome. Inasema. Nini? Sinagogi. Ni nini? Msikiti. Mpe maiki. Sinagogi Biblia inasema nini?
amepitisha. Amepitisha pande hii. Mambo yamezidi maya, mambo yamezidi kuwa mabaya. Dada, Biblia inatuambia sinagogi nini? Ama ukusikia na wewe pia. Dada, imesema msikiti, eh? Si ndio? Ehe, wanaokwenda msikitini wa Kristo, eh? Ni watu gani wanaokwenda msikitini? Ah! Ujui, mpe huyu, huyu anajua. Huyu anajua, huyu, mpe huyu anajua. Sio tu Wayahudi. Wayahudi. Kwa hiyo mimi Myahudi, eh? Ah, alafu wewe ni Mwisraeli. Kwa sababu nilitofauta na Yesu. Ah, subutu. Yesu wenyewe amemkataa. Hebu mpatie huyu. Yesu mwenyewe nimemkubali. Mpe kwanza huyu, mpe huyu kwanza, mpe huyu. Kaka, sema. Biblia inasema sinagogi nini? Nasema ni msikiti. Unajua msiwaone hivi wanaelewa. Yaani wanaelewa wasaili hao. Hapo wakitoka wanajua kabisa tumekwenda kule lakini tumeambiwa ukweli kabisa wa Biblia. Wanajua hawa. Lakini wacha wapinge tu. Utapinga mwisho utakuwa Muislamu mwenyewe. Utaka kusilimu. Wapewa mwanaume wa Kiislamu kabisa. Ukisilimu tu wakotele. Eh, wafanya mchezo. Hatuweki sisi. Ukisilimu tu tunakupatia mume. Akuzalishe mapacha mapacha. Wote madarasa. Waislamu takbir. Ama kweli wa maulango wa Islamu. Eh, akisilimu tu mwanaume wa Kiislamu. Eh, wanakusalizwa mapacha mapacha. Yaani miaka mitatu sasa watoto sita. Haki ya Mungu. Wanakuwa maalimu kibao. Unaanza kusema, "Eh, kwa nini mmezaa watoto aina gani bale? Wote wa mashehe wote." Mimi Muislamu naambia kisimu. Eh. Fanya mchezo kaka. Biblia imesema sinagogi nini? Msikiti. Msikiti wa Wayahudi. Wayahudi, Yesu, Wayahudi wenzake Yesu walijenga nini? Yesu hakujenga, hakujenga mambo yote. Ah ah. Wayahudi wenzake Yesu walijenga msikiti. Walijenga msikiti. Ndio. Yesu alipokuja akafanyaje? Akaingia. Akala ndio kawaida ya. Kawaida yake. Kwa hiyo kawaida Yesu anakwenda wapi? Anakwenda mahali watu wamekusanyika, anawaambia neno lake Mungu. Ikaitwa nini hiyo sehemu? Kwa hiyo siku ilifika siku ya saba akitembea akibeleka akieneza ujumbe na akaingia kwa msikiti ndio ilikuwa karibu. Oh, kwa hiyo ni mara ngapi hiyo? Ah? Ni mara ngapi aliingia? Siku moja akipita ndio alileta kwa wenye dhambi. Wewe Yesu wewe. Ninyi mlikuwa wenye dhambi akaingia. Subiri tumuulize, subiri tumuulize, subiri tumuulize. Yesu uliingia mara ngapi msikitini wewe? Uliingia mara ngapi? Mara mingi ndio Yesu alikuwa amekunja kwa wenye dhambi. Sawa. Sawa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakwenda wapi? Anapitia msikitini alizi anawaambia neno. Nauliza hivi. Kama Yesu anakwenda msikitini, anawapelekea neno. Ushai kuona mchungaji anaingia msikitini kutoa neno? Unakuanga na ile open forum kama open air. Ah, hakuna cha open air hapa. Hapa ni open air ndugu kwa muziki. Ah, sisemi hapa mimi. Mfano nauliza. Mfano nauliza. Ushai kuona shehe na mindevu yake na Qur'ani anakwenda kukuru, peperu, tuka kanisani. Bwana sifiwe, ushai kumuona? Sijai muona. Eh, ushai kumuona padri ama pasta? Anakwenda msikitini kufundisha. Unajua? Ah, sijajua sana hivi. Kabla sijajua. Nauliza swali rahisi. Ushai kuona shehe na mikanzu yake anakwenda kanisani kufundisha? Haezienda. Kwa hiyo mapasta wanafundisha nyumba gani? Wanafundisha nyumba wa Kristo. Wa Kristo nyumba gani? Kanisa. Aha. Na mashehe wanafundisha nyumba gani? Msikiti. Kwa hiyo mashehe msikitini, sawa? Lakini swali liko hapo. Kwanza kabla kwa swali. Wa Kristo mapasta wanafundisha kanisa? Swali uliza tena. Mapasta wanafundisha kanisa? Kanisani. Na mashehe wanafundisha misikitini. Yesu shehe, subiri. Yesu ni shehe. Alifundisha msikiti? Swali moja. Uliza. Niko na swali rahisi sana. Uliza. Yesu alikuwa pasta ama alikuwa shehe? Alikuwa shehe. Nionyeshe mahali niambie. Mpe huyo, alikuwa shehe. Wewe vipi? Wewe unajua?
fungua 5:25, lakini kabla kujitambua kifungua patia maiki. Yaani Yesu alikuwa shehe. Wao kikataa shauri yako. Akikataa shauri yake, ama vipi Waislamu? Ukikataa shauri yako, mwalimu fungua 5:25 Mathayo. Alafu upatie maiki kidogo. Kaka chukua maiki. Liza, kaka. Ushai kuvaa kanzu wewe? Sijawahi. Hujawahi eh? Na Yesu alikuwa nguo yake ni gani? Yesu alikuwa anavaa kanzu. Kama akina nani? Alikuwa anavaa kama mwana wa Mungu. Sisemi ya bare mwana wa Mungu. Watu wa dini gani? Anavaa kama watu wa dini gani? Zai wale wanavaa ni wale wanaabudu katika hiyo. Mpaka hii nakushinda kutaja. Taja hivyo hivyo kiroho mbaya. Kiroho mbaya na roho zake. Wewe utaje hata kama utaki. Waislamu takbir. Kaka nauliza swali. Uliza swali. Yesu alikuwa anavaa kanzu. Kanzu. Sawa. Saa hii ukimwona mtu amevaa kanzu utajua huyo ni nani. Anaweza kuwa Muislamu, Muswahili. Kwani Muswahili si ni mtu? Nasema dini mimi. Wacha Muswahili. Nasema dini. Atakuwa dini gani huyo? Na mikanzu kanzu yake kukuru kukuru. Ni mikanzu kanzu. Huyo dini gani? Dini yake tuseme itakuwa ya Kiislamu. Yesu nguo yake hajawahi kuvaa suti. Suti hajawahi kuvaa. Unajua sijui. Hakuna mahali. Unajua it is just demonstration. Okay. And we believe. Okay. Sasa if it is a demonstration, okay. Nasema kana kwamba Yesu alikuwa anaweza vaa nguo yote, hakuwa na limitation. Sasa swali linakuja. Swali linakuja. Yesu asavaa kuvaa suruali na shati kama ya kwako? Ama ilikuwa hakuna kipindi hicho? Sijaiona na hiyo kipindi haikuwa. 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 Haya mpe huyo sasa nikujibu swali lako, mpe. 5:25 mimi na Mathayo. Inasema. Anaelewa, usimwone anaelewa huyu. Inasema. Kuelewa anaelewa, sasa bado kwenda msikitini tu. Usipokwenda msikitini shauri ya. Ko. Soma baba. Inasema. Na. Yesu akajibu akasema. Ndio. Patana na mshtaki wako upesi. Patana na mshtaki wako upesi. Endelea. Wakati huo hapo pamoja naye njiani. Wakati umekosana naye mko barabarani mnakwenda. Endelea. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi. Mpempe. Kadhi unamjua? Kadhi namjua. Ni mkuu wa kitengo dile ya Waislamu. Ya Waislamu. Yesu anasema ukikosana na mtu, stage ya kwanza mwende wapi? Mwende huko kwa kadhi. Kwa hiyo Yesu anawajua viongozi wanaitwaje? Kadhi anawajua lakini swali liko. Lete. Kana kwamba kama tuko hapa. Tuseme koti ile kubwa hapa tukiwa. Unajua hii vitu ilikuwa ni kama drama tu. Ilikuwa inafanyika, ilikuwa inaandikwa kulingana na mtu mahali yako. Kama kadhi kama alikuwa karibu na hiyo koti na ndio Yesu hakuwa na ubaguzi. Aliwaambia wanaweza enda hapo. Ndio maana uliona wakati Yesu alikuwa anapita, uliona kulitokea vita. Yesu pita akakata mtu sikio. Yesu alimfanyia nini? Swali iko hapo. Alikuwa anaona mtu anakata mtu sikio. Yesu alikuwa amesimama hivyo, kukakuwa na vurugu. Pita akachukua, Pita alikuwa mzazi wa Yesu. Akachukua kisu akakata mtu sikio. Akakata. Alikata sikio. Alifanya nini? Alafu sikio alikalipeleka wapi? Likaanguka. Nikaanguka. Basi mishauri yao mimi sina jana masikio. Biasa na hivi. Yesu akafanya hivi. Hivi masikio haya. Yesu akachukua. Yesu akachukua ile sikio. Akairudisha na akasema, yoyote atakaye huwa na kisu na yeye auawe na kisu. Alafu sasa? Hayo ni maneno ya Yesu sio? Maneno ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kuna mtu aliyekata mtu na kisu amemkata sikio. Wakati walikuwa wanataka kumnyang'iza Yesu ampeleke msalabani. Alafu sisemi urongo. Sisemi urongo. Yesu akalichukua sikio, akalirejesha. Akalirejesha mzuri sana. Likashikana. Likashikana vizuri sana. Alafu Yesu akasema anayekata mtu na kisu naye atakatwa na kisu. Atakuwa na kisu. Na kisu. Je, yule aliyemkata alikatwa na yeye? Sijasoma kupita hapo. Inna lillahi. Usisome hadithi za story za ajabu ajabu, abunuasi. Hapa hamna. Hapa ni maandiko kaka. Bwana, kwa ukizungumza kitu tunakifuatilia. Unakupatisha maiki?
Mpemaiki kabisa huyo. Dada anakupa maji usilimu wewe na wewe vipi? Maiki inachoma. Eh inachoma imekuwa moto. Wewe unafanya mchezo. Sasa mimi nataka kukupatia ni interview nyie. Interview ni hii. Kwanza hebu fungua Marko 1:16 kwanza. Interview ndio hiyo inakuja. Soma mwalimu. Marko 1:16. 1:16 Marko. Inasema. Eh. Nae Yesu. Ngoja kwanza wanahubiriana kwanza. Wacha uhubiriane kwanza masikioni masikioni. Alafu ili kuhubiri kwa masikio nao siku zote. Wanaongea Kiisraeli hapo. Eh. Olini na matemu kwa sababu kumejaa sasa. Bwana. Na. Wanaongea Kiisraeli. Wamemaliza. Oh, mpatie sasa. Kaka. Umerudi klasini ama uko shule bado? Niko sawa mimi. Uko sawa? Yeah. Haya mpatie. Marko 1:16 mali haraka. Haraka soma. Yesu. Alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya. Ndio. Akamwona Simeon na Andrea nduguye. Sawa. Wakitupa jarife baharini. Sawa. Kwa maana walikuwa nini? Walikuwa wavuvi. Ndio. Yesu akamwambia. Ndio. Njoni. Munifuate. Mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sawa. Mara. Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Sawa. Akaenda mbele kidogo. Akamwona Yakobo. Ndio. Mara. Yesu akawaita. Joni akawaambia. Akawaita wakaacha, wakamwacha baba yao. Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watoza mshahara. Wakaenda, wakamfuata. Hebu mpatie kidogo kwanza. Mpatie kidogo. Kaka. Yesu amepitia baharini kule kidogo anapiga rounds. Ndio. Akaona watu wangapi? Watu wangapi mara ya kwanza? Wawili. Akaenda mbele kidogo, akaona wengine wangapi? Wawili. Akawachukua. Wamekuwa wangapi na yeye? 5 of them.